Mfahamu Zuhura Yunus, mdada mwenye sauti ya adhimu na mwenye mvuto. Zuhura Yunus kwa sasa ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Tanzania na mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo Tanzania. Ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe mosi Februari 2022. Kabla ya hapo, Zuhura alikuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji nchini Uingereza BBC idhaa ya Kiswahili, ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza pia kutangaza kipindi cha Kiswahili cha televisheni cha shirika la utangazaji la Uingereza BBC cha Dira ya Dunia, ambacho kimejizolea umaarufu mkubwa ulimwenguni na hasa ukanda wa Afrika Mashariki, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili kwa sehemu kubwa. Zuhura alizaliwa mwaka 1987 mjini London, Uingereza. Kwa sasa ni mwanamke wa miaka 34 tu na wazazi wake ni wa Tanzania. Licha ya kuwa mtangazaji, Zuhura Yunus alikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini aliachana na ndoto yake hiyo na kujiunga na utangazaji wa redioni mwaka 2000 nchini Tanzania akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 13 tu. Kabla ya kujiunga na BBC, alifanya kazi ya utangazaji katika vipindi mbalimbali vya redio kama Radio Times FM na Uhuru FM nchini Tanzania. Mwaka 2002 akiwa na miaka 15 alifanya kazi ya uandishi wa habari katika gazeti la The Citizen. Mnamo mwaka 2008 Zuhura akiwa binti wa miaka 21 alijiunga na BBC Swahili akiwa mtangazaji na mtayarishaji wa matangazo. Kabla ya matangazo hayo kuanza rasmi Septemba mosi mwaka 2012, mchango wake ulikuwa muhimu katika uzinduzi na kukiendesha kipindi kwa zaidi ya miaka miwili, kwanza akiwa mtayarishaji na kisha msimamizi mkuu. Alijulikana kwa wasikilizaji wa BBC Swahili kuwa mtangazaji kinara wa matangazo ya redio Dira ya Dunia. Zuhura ameripoti na kutangaza matukio makubwa zaidi ulimwenguni na kwenye mataifa makubwa kwa uchache. Zuhura ameripoti uchaguzi mkuu nchini Tanzania mwaka 2010, mbio za marathon za London, harusi ya mjukuu wa malkia wa Uingereza na habari nyingine kubwa kwa ajili ya redio BBC Swahili na pia kwenye mtandao. Aliandaa mashindano ya wajasiriamali vijana kupitia matangazo hayo yaitwayo Faidika na BBC, akiwa miongoni mwa kikosi cha televisheni cha BBC Swahili kuitambulisha Dira ya Dunia kwa watazamaji Afrika Mashariki na pia mtandao bbcswahili.com. Zuhura aliongoza katika kuripoti na kusimamia uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2012 na kimbunga Sunday na mazishi ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela Disemba 2013. Alimhoji pia rais wa Tanzania Jakaya Kikwete kilele cha mkutano wa viongozi wa dunia wa kusimamisha udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake mwaka 2017 uliofanyika mjini London. Taarifa ya aina yake aliyoifanya kwa BBC Swahili na BBC World Service ni kuhusu meli kongwe inavyoendelea kufanya kazi iliyoundwa na Ujerumani wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo mpaka leo inatumika Kigoma nchini Tanzania. Zuhura pia ametangaza kwa Kiingereza BBC World Service matangazo ya redio ya kipindi cha 50 Floor. Mwaka 2002, Zuhura akiwa bado Tanzania, alishinda tuzo ya habari ya Ishi nchini Tanzania kutokana na ripoti yake kuhusu virusi vya ukimwi na ukimwi. Zuhura ni mhitimu wa shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Mbale nchini Uganda na ana shahada ya uzamili ya mawasiliano ya vyombo vya habari kutoka chuo kikuu cha Leicester, Uingereza. Katika mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, Zuhura anazungumzia mengi yanayohusu wasifu wake niliyotangulia kukueleza hapo awali. Chombo kimoja cha habari kiliwahi kumuuliza, ulipotangazwa kwa mara ya kwanza kipindi cha Dira ya Dunia, ulikuwa katika hali gani? Zuhura alijibu, kwa hakika nilikuwa nina wasiwasi sana, licha ya kwamba nimekuwa mtangazaji kwa muda mrefu wa redio, lakini television ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nilipatwa uoga,
hasa ilipofika kama saa mbili kabla ya matangazo kuanza. Nadhani Mungu alisikia ombi langu, maana pindi tu nilipotamka neno la kwanza, roho ilipoa na hata sauti ikatilia. Zuhura alipoulizwa ilikuwaje akaanza kazi BBC kutoka nyumbani Tanzania, na kabla ya kuanza kutangaza kipindi cha Dira ya Dunia ulikuwa ukifanya kazi gani? Zuhura alieleza kuwa, nilikuja Uingereza kusoma shahada yangu ya pili ya mawasiliano ya umma, Masters in Mass Communication. Nilisoma katika chuo kikuu cha Leicester, na nilipomaliza nikasema ngoja nijaribu japo nipate uzoefu wa muda, yani work experience na BBC kabla ya kurudi nyumbani. Saidi Yakub kwa wakati huo akiwa BBC alinipa nambari ya simu ya ndani ya BBC na kunishauri nijaribu. Bahati nzuri nilipopiga tu simu ya ofisi nikampata wakati huo mkuu wa idhaa ya Kiswahili akiwa Solomon Mugira. Akaniambia atanipa wiki mbili ambazo niliridhika nazo. Bahati mbaya au nzuri, kwa wakati nilipokuwa napata uzoefu, nafasi ya kazi zilikuwa zinatangazwa katika idhaa ya Kiswahili. Mimi sikuomba nikijua siwezi kupata, lakini baadhi ya watangazaji ndani ya BBC walinishinikiza niombe, wakisema nisiseme sipate bila kujaribu. Naam, baada ya kuomba nikaitwa kwenye usaidi na nikaanza kazi idhaa ya Kiswahili ya BBC mwaka 2008. Hapo nikiwa mtangazaji wa Dira ya Dunia kwenye redio. Lakini hatua yangu ya kwanza kabisa ya utangazaji ilianzia nyumbani Tanzania. Si majigambo nikisema kwamba nilikuwa miongoni mwa waasisi wa Radio Times FM ya jijini Dar es Salaam. Nilikuwa nikitangaza kipindi cha kwanza cha alfajiri maarufu kama Sunrise kwa lugha ya Kiingereza, na pia nilikuwa nikifanya kipindi maalum cha mahojiano ya wanawake kikiitwa Independent Woman. Drive Home Show nacho kilikuwa cha burudani, hasa muziki wa pop, country na rock. Wakati huo jina langu hewani lilikuwa ZA. Baadaye nilihamia Radio Uhuru FM ambako pia nilikuwa nikitangaza kipindi cha asubuhi na cha usiku cha kufunga matangazo. Kutoka kwenye ulimwengu wa redio niligonga hodi kwenye magazeti ambako nilichapa kazi na gazeti la The Citizen. Nadhani utakuwa unatamani kujua nini kilimvutia kuingia kwenye utangazaji. Zuhura alieleza kuwa, kwa kweli ndoto yangu haikuwa utangazaji hasa, ilikuwa udaktari, ila nilikuwa mpenzi sana wa muziki, kusikiliza na kucheza. Kwa hiyo nikisikia kituo cha redio kinapiga muziki mzuri nitasikiliza. Hata hivyo, baada ya kukamilisha shahada yangu ya kwanza ambayo haikuwa katika masuala ya habari, nikapata kazi Times FM. Hapo nikawa nimetumbukia kwenye uwanja huu rasmi. Ili kujimudu vilivyo kama mtangazaji au mwanahabari halisi, niliamua kupata elimu zaidi ya habari na mawasiliano. Kama nilivyosema awali, nilikuwa mwandishi wa habari katika gazeti la The Citizen ambalo ni dada la Mwananchi. Hapo nilijifunza kwa kiasi kikubwa masuala ya kuandika habari, hasa ukizingatia nilikotoka. Nilikuwa kwenye redio ambako burudani ni zaidi kwangu, muziki ndicho kipenda roho changu. Zuhura, kama walivyo vijana wengine wanapokuwa na matamanio katika sekta fulani au kazi fulani, kuna watu ambao huwa wanawavutia kuingia huko. Yeye anasemaje? Ni nani aliyemvutia kuingia kwenye utangazaji? Nafanya jitihada kuweka utambulisho wangu mwenyewe, hasa jinsi ya kuwasilisha habari, si kuiga jinsi fulani anavyosoma, la hasha, ila ninaweza kuiga maarifa ya utangazaji kwa wengi walionitangulia na waliopo sasa. Tukizungumzia wanaonivutia ni wengi mno, lakini kwa hapa BBC watangazaji wa kongwe kama vile Ali Saleh, Aisha Yahya, Ali Mutasa na Charles Hillary wana uwasilishaji wa kipekee wanapotangaza. Upande wa televisheni kuna Liz Dosset wa BBC, mwanamke anayeripoti katika nchi zenye vita mara nyingi, pamoja na Christian Amanpol wa CNN. Nchini Tanzania, kwa wasilishaji wa burudani na habari, nilipenda kumsikiliza Taji Liundi, Master T, ML Chris, Choice FM, Masud Masudi na Ahmed Kipozi. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Vipi kuhusu changamoto, Zuhura anasemaje? Kama unavyoona, nilitoka redio ya FM na gazeti la The Citizen
Hapo ndipo nilianza kuingia kwenye ulingo wa habari. Naweza kusema The Citizen iliniandaa. Kwa hiyo, nilipoanza BBC, nikazidi kukomaa kwa upande wa habari. Kwa kuwa napenda sana mahojiano, hapo ndipo nilianza kuhoji watu zaidi, hasa vigogo katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati, na wale wa kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kitu ambacho sikutarajia ni kama vile kuwahoji waasi, kwa mfano Laurent Nkunda wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hilo baadaye lilikuja kuwa jambo la kawaida. Bila shaka utataka kujua Zuhura Yunus hasa ni nani. Mimi ni Mtanzania, ni wa pili kati ya watoto watatu na ni wa kike pekee. Kaka yangu anaitwa Swedi na mdogo wangu Bashari. Baba yangu alikuwa mwanajeshi na alifariki dunia mwaka 1995 akiwa na cheo cha kanali, akiitwa Kanali Yunus Abdalla. Mama yangu ni mstaafu na ni mtaalamu wa kilimo mwenye shahada ya uzamili ya agronomy aliyohitimu Urusi. Alistaafu akiwa anafanya kazi chuo kikuu huria cha Tanzania, OUT. Nimesoma shule za sekondari Jangwani na Weruweru. Shahada yangu ya kwanza ni kutoka chuo kikuu cha Mbale nchini Uganda, na ya pili ni kutoka chuo kikuu cha Leicester Uingereza. Zuhura anasema akipata fursa ya kukutana na kijana wa Kitanzania anaweza kumshauri. Kwanza, jitihada. Lazima uonyeshe jitihada yako binafsi na uwajibikaji. Pili, usikate tamaa. Tatu, penda kushirikiana na wenzako, utafika mbali. Na nne, labda hata ndilo la kwanza, kubali kukosolewa. Kwa leo mfuatiliaji wetu wa RK Simulizi, itoshe kusema ni matumaini yetu mwemfahamu walau kwa uchache Bi Zuhura Yunus. Siku nyingine tutakuja na makala kumuhusu Zuhura kwenye maisha binafsi. Kwa heri.